Neka kwa mitaani kule Kinondoni unavyomuona staili zake anavyopigana wanamfananisha kama na Boyka, kwa hiyo ndio maana wakamtunga jina la Boyka. Yeah. Lakini tutauona Boyka wake kwa sababu Boyka tunamfahamu sisi ni mchezo na yule uzuri wake anapiga, tunasema anapiga, anafanya martial arts au kickboxer pia anacheza. Maana yake anachanganya mateke na miguu. Sasa yeye amejiita Boyka wakati anacheza boxing peke yake, anatumia mikono peke yake. Labda tunaweza kuona lile mateke, uchangamfu, haraka ama uleta katika mikono tuone. Wapo Boyka akipambana na Rama. Round 4. Hapa tunaangalia vita ya Dodoma na Dar es Salaam. Pambano hilo ni wa round 4 na tunategemea mtacheza vizuri ili kuonyesha kwamba kweli mmejiandaa vizuri kwa ajili ya kutoa burudani nzuri. Elewa kila watu wanaangalia sasa hivi. Kwa hiyo nataka burudani nzuri. Ya, lefaria ameongea vitu vizuri kabisa, angalizo kwa mabondia wote wawili waweze kufanya vizuri kwa sababu huu ni mchezo sio vita. Hata kama ni masumbwi, huu ni mchezo sio vita. Waweze kutoa burudani kwa watu ambao wako hapa wamejitokeza katika viwanja hivi, lakini pia kwa mtazamaji wa Plus TV. Afrika nzima inaangalia sasa hivi kabisa. Round number 1. Ya, Polo Uwaneka amevalia bukta ya rangi nyeupe, lakini Ramazan Mafioso amevalia bukta ya rangi nyeusi. Kumbuka hii ni Dodoma International Fight. Takibani mapambano 8 yataweza kuonekana hapa kupitia Plus TV, lakini pia ambaye yuko Dodoma anaweza akafika hapa akajitokeza kuweza kuangalia burudani kutoka katika viwanja vya Chingangali Park kabisa. Kiulizia tu unafika, vingilio ni bei nafuu kabisa. Jumuika katika siku hizi uweze kupata burudani na Watanzania wenzako, lakini pia na wana Afrika nzima, takribani nchi 36 zinaangalia. Lakini pia kwa mtazamaji wa Plus TV unaweza kulipia ngamuzi yako cha shilingi 19,900 kifurushi cha bomba uendelee kupata burudani ambazo unazozipata kupitia Plus TV. Tunakuelimisha lakini pia tunakuburudisha katika nyanja zote za kimichezo, lakini pia katika sehemu nyingine pia za habari tofauti tofauti. Msemo tuzungumzie kidogo Plus TV huku tukiangalia mapambano. Vipindi vimekuwa vinafanya vizuri sana katika msimu mwaka 2020 kwa vipindi ambavyo pia vimezalishwa kupitia hii kaulimbi yetu ya zaidi na zaidi. Je, kwa mwakani pia kutakuwa kuna uendelevu huu ambao tumeweza kuona katika mwaka huu? Bado msimu wetu mpya wa zaidi na zaidi unaendelea na tunatarajia mwakani itakuwa zaidi na zaidi ya mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza. Kwa hiyo watazamaji wetu wakae mkao wa kula, kwa sababu takriban tuna vipindi ambavyo tunavilalisha ndani wenyewe tuko tuna vipindi takriban 13. Kwa hiyo watazamaji wajiandae, vitaongezeka vipindi vingine, maudhui yatakuwa ya kitofauti zaidi, lakini hata watangazaji wetu nao watakuwa na muonekano mpya kabisa kuanzia hapo Januari. Kwa hiyo wakae tu mkao kula, lakini vile vile katika vipindi vya michezo ambavyo tunavyo Plus TV kama unavyokumbuka Sports Bomba ipo pale ipo kila siku kuanzia saa 2:30 usiku Jumatatu mpaka Ijumaa ni live. Itaboreshwa na watu wataiona, itakuja kivingine zaidi, lakini sio hivyo tu, tuna vipindi vingi ambavyo vitakuja kivingine zaidi. Tuna mtazamo extra, tuna mtazamo jioni ya Masudi Kipanya, lakini pia round table. Tuna mtazamo round table katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi, lakini vile vile tuna kipindi cha tunasema cha breakfast cha kufungua siku yako. Tunakiita Seblendo, kipindi bora kabisa ambapo wewe pia upo katika kijisegment tunasema kijisehemu cha michezo, ukiwa unatupa update za mara kwa mara. Lakini vile vile tuna kipindi ambacho kinazungumza story ambazo zimetrend kwa wiki nzima, kwa siku nzima, kinaitwa The Trend, kinafanywa na Mgenge. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja vipya. Tuna kipindi cha Famia Jiko anafanya Aisha Buheti, tuna kipindi cha Round 1 anafanya Jimmy Kabo pamoja na Rashid Nyapumla. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinakuja msimu mpya, na unasema msimu wa zaidi na zaidi. Ya, kuna burudani ambayo msemo wakati unajaribu kuweka sawa watazamaji wetu. Kuna burudani kubwa sana inaonekana hapa. Polo Kaneka Boyka dhidi ya Lama Mafioso. Utulivu mkubwa. Vijana wanaonekana wamekomaa. Raundi ya kwanza imemalizika, wameweza kutoa burudani. Ukiachana na kupigana kutafuta ubingwa, lakini pia ni kuweza kutoa burudani kwa mashabiki. Ndio hicho kitu ambacho watu wengi wanapenda kujitokeza sehemu kama hizi ili waweze kutoa burudani. Umemwongelea Lama, umemwongea Boyka, Polo Kaneka Boyka ameonekana kupata upinzani mkali kabisa kutoka kwa Mafioso. Hii inaonekana ni kwamba ni mabondia ambao labda
wanajuana zaidi ama tu ni mabondia ambao wamekoma kiumri wanaonekana ni wadogo, experience ni ndogo sana kwenye mapambano, lakini wanaonekana kuwa na ubora. Hii inaashiria nini kwenye ngumi zetu? Ukiangalia ukimwangalia Paulo Boyka kaoneka aoneka anacheza mchezo wa utulivu, naonekana ni kijana ambaye anaonekana kijana ambaye kwa baadaye atakuja kufanya vizuri zaidi, lakini vile vile ukimwangalia hata Ramadhani Mafioso ameonekana kuwa mnavyosema amempa kidogo upinzani Paulo, kwa sababu Paulo hakutegemea kwamba atakutana na mpinzani ambaye naye pia amekuwa amejiandaa. Na Paulo ueneka asipokuwa makini anaweza kumpata, kwa sababu tayari Ramadhani Mafioso ni mrefu kidogo ya Paulo. Kwa hiyo unamwona Paulo anapopiga ngumi zake anamfuata kwa juu, na wote ni orthodox na wote wanatumia jab kwa ajili ya vizuri sana. Wanatumia jab vizuri na nafika. Kama ukiona bondia anaweza kutumia jab vizuri, basi ni bondia ambaye tunasema kwa baadaye ni bonya bondia atakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa vijana wadogo kama hawa, mimi umenifurahisha kwa sababu angalia utulivu wao. Angalia guard anapoiweka inakuwa juu kabisa wakati wote. Lakini na tahadhari ya mwenzake muda wote huo. Lakini Ramadhani Mafiosa anaonekana vile vile pia kujaribu kutaka kufanya zile tunasema counter attack au counter punching ili aweze kumkalisha Paulo Boyka, kwa sababu Paulo Boyka anaonekana amekuja na washabiki wengi zaidi hapa katika viwanja vya Chinangali Park hapa mjini Dodoma. Na kumbuka Paulo Okaneka ama Boyka anatoka zake Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo manake ukiambiwa mchezo wa masumbwi una nguvu, msafiri na watu wengi na mashabiki wengi sana hapa kwa mtu ambaye na Gwamaka. Bahati nzuri nilipata bahati wakati wanaingia, wameingia na Costa mbili za kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo na kama unavyojua anafanya mazoezi pamoja na Cosmos Checker pale Kinondoni. Kwa hiyo wamekuja kulikweli kuwashangilia, yani washabiki wao wako hapa. Ndio maana unasikia makelele mengi yanotoka hayo, yanatoka upande wa Paulo Oweneka au wanamuita Boyka. Na Boyka ni huyo mwenye rasta au unaweza kusema mwenye bukta nyeupe ambaye ndio red corner. Na kingine ambacho nimekiona kwa mabondia hawa mpaka hii ni raundi ya pili, kwa jinsi ambavyo wanapigana msemo, jinsi ambavyo wamesimama, hakuna uchovu wote kwa bondia yoyote tofauti na mapambano ambayo yamepita. Lakini pia kingine nakiona ni kwamba judges watapata tabu sana kuweza kutoa matokeo kwa jinsi ambavyo vijana wanaonyesha ubora wao katika mchezo wa leo. Mi bado Gwamaka na ham mapambano yote yaliyopita bado napata wasiwasi mkubwa, kwa sababu mechi zote zilizopita naona wapigi body punch wote wanakimbilia usoni. Kitu ambacho kimsingi katika boxing hiki huwezi kupata. Nimeona sana Ramadhani Mafiosa akitafuta tumbo kidogo. Akitafuta tumbo unasema mbavu changa ambazo zinaweza zikamfanya mpinzani akakaa chini. Na hiyo msemo naona kwa sababu gadi ya Okaneka inaonekana haishuki. Kwa hiyo Mafiosa labda anajaribu kuweza kupiga tumbo kidogo ili gadi ya Boyka ishuke chini aweze kupiga ngumi zake katika paji la uso vizuri, kitu ambacho inaonekana kabisa Paulo Kaneka ama Boyka amefanyia sana mazoezi, yani tumbo lake lina mazoezi sana. Muona punch nzuri, light nzuri kutoka light kwa Ramadhani Mafiosa. Na Paulo Oneka hakuitegemea, Boyka hakuitegemea. Ndio muona alipoteza kidogo mwelekeo, na kama Ramadhani angejaribu tena kuongeza punch nyingine nadhani pambano lingekuwa limeisha hivi. Round ya tatu imemalizika na mwisho round number 2. Kwa jinsi ambavyo Ramadhani Mafioso amecheza mwishoni, inawezekana hii round amescore kwa ile punch ambayo tunaizungumzia light punch ambayo ilifika vizuri kabisa kwa Paulo Okaneka ama Boyka na imemsumbua. Nimeona imemsumbua, mikono yake ilishuka kidogo lakini akajiweka sawa, lakini imemsumbua. Kama angekuwa amepeleka combination kama msemo unavyozungumzia, nafikiri ingeweza kumchosha sana Boyka, lakini pia ingeweza kuharibu utulivu wake kwenye pambano hili. Hii ni raundi ambayo inafuata, nafikiri ni raundi ya 4 ambayo pia itakuwa ya mwisho. Kwa hiyo tusubiri ni jinsi gani ambavyo watarudi. Kona zote naona zinatoa maelekezo kwa utulivu mkubwa, inaashiria kwamba hawa ni mabondia vijana, lakini kona zote zina uzoefu mkubwa. Sioni mapepe yote kutoka kwa kona zote mbili kwa Kaneka, lakini pia kwa Mafios. Tushuhudie raundi ya tatu ambayo pia inaweza ikachangiza pambano hili kuweza kutujuza ama ni nani ambaye atashinda. Lakini naona mrejeo ule ule kwa Boyka, Gadinondo ikisimama vizuri kabisa. Na tayari mwenzake ameshamsoma Ramadhani Mafiosa ameshamsoma kwamba ana defense sana Paulo, na anaogopa kupigwa technical knockout au knockout.
kwa hiyo ndio maana anaweka gadi muda wote. Na asipoangalia tayari mimi raundi iliyopita kwa upande wangu raundi iliyopita nimempa Ramadhani Mafiosa ya pili hiyo. Ya pili amefanya vizuri lakini tayari na muda mwingi sasa nimeona Sao Paulo Ueneka anaanza kupiga body punch. Nimeona sasa naye anapiga body punch. Na hii itamsaidia kwa sababu naona anavyoshambulia vizuri. Muangalie Ramadhani Mafiosa anavyojaribu kumsoma Paul na anakwenda kumshambulia kwa wakati. Wanasema anaingia katika eneo kwa wakati husika na anapiga ngumi husika kwa sehemu sahihi. Kingine nimeona punches za Boyka zinaonekana zimsumbui Mafiosa. Lakini Mafiosa punches zake zinamsumbua kabisa. Inawezekana ni uzito wa ngumi zenyewe sasa. Na kiona kipaji cha Mafiosa namfananisha na bondia mmoja na watu wanamfahamu Ramadhan Nasibu au unaweza kusema Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Uchezaji wao tofauti yao ni stance tu. Ramadhan Pacquiao anacheza Ramadhan Nasibu anacheza southpaw, huyu anacheza orthodox. Lakini ana style kama ya Nasibu Ramadhan. Style yake utulivu, style yake upigaji ngumi, alafu anamchetua kidogo mpinzani wake, anaachia mikono, inamfanya mpinzani apate hasira kuja kwa kasi, alafu anamrudisha na jebu. Nimependa kule style ya Ramadhan Mafiosa. Na Paulo asipoangalia marefu anaweza kumpa, majaji wanaweza kumpa Ramadhan Mafiosa raundi hii pia wanaweza kumpa. Na jinsi ambavyo unamwona Paulo Kaneka bado hajabadilisha, anaendelea kuwa na utulivu wa kuweka gadi yake ikisimama vizuri, ingawa kuna muda tumemwona Mafioso akijaribu kupiga zile mbavu changa ili gadi zishuke, lakini bado ameendelea kuonyesha ubora kwa tumbo lake, kitu ambacho kinachomfanya aendelee kuwa sawa kwenye pambano hili. Lakini nimeona kuna kama kuna heshima fulani imeshuka kwa Mafioso. Naona kama kuna mbwembwe kama mbwembwe nyingi. Mbwembwe zimekuwa nyingi kutokana na kujiamini zaidi kwenye raundi iliyopita ya pili. Kabisa. Hii inaweza kachangiza kwa Kaneka kuweza kufanya vizuri. Kiukweli kabisa namuona Ramadhan Mafiosa Paulo hawezi kufanya vizuri. Paulo Oneka Bioka hawezi kufanya vizuri kwa sababu ameshaingia uoga. Unamwona anavyocheza kiuoga, anavyo defense, afa angalia mwenzake anavyopitisha ngumi zinafika. Sasa muangalie amebadilika sasa hivi. Ramadhan Mafiosa ni southpaw. Sasa hivi anacheza southpaw. Amegeuka sasa hivi anaweza kucheza stance zote. Anacheza southpaw, anacheza orthodox. Sasa ni mara chache sana kukuta mabondia wanaweza kuwa hivyo. Kucheza orthodox na southpaw kwa wakati mmoja. Hiyo nilimuona Ismail Galia 5 peke yake na Mustafa Doto kwenye pambano ya Next Door Arena pale. Kabisa. 26 alikuwa. Kwa hiyo hicho ni kitu inaonekana ndo sababu kubwa ambayo inamsumbua Paulo Kaneka Boyka. Kabisa. Umeona kabalisha sasa hivi stance, sasa hivi yuko katika southpaw. Yuko southpaw. Southpaw sasa hivi yupo bwana Ramadhan Mafiosa. Mwenye bukta nyeusi. Na ukiona bondia anaweza kuwa kucheza hivyo, manake ni mtu hatari mno. Namtabiria Ramadhan Mafiosa. Anaweza kufika mbali. Na atakuja kuwa mmoja wa bondia hatari sana. Kwa umri manake ni mdogo sana. Na anaweza kumiliki stage vizuri. Umeona anavyoimiliki ile confidence, ulingo, confidence ya kutosha ambayo kimsingi tayari Boyka footwork ukiangalia badilisha miguu yote, weka kushoto, weka kulia, lakini bado iko vizuri. Katika uchezaji wa mpira, katika wale viungo unasema anatema mate kushoto na kupiga kulia. Wakina Santi Cazorla. Santi Cazorla. Anapiga miguu yote, akipiga kushoto na kulia, yote sawa. Na pambano raundi ya tatu imemalizika msemo. Kumbuka hili ni pambano la raundi ya nne kati ya Paulo Kaneka Boyka na Ramadhani Mafioso, uzito wa kilo 57. Na ukiangalia kwa raundi ambayo imepita, hata mimi ambaye niko na wewe hapa msemo nimeshawishika kwa Mafioso kuwa amescore kwenye raundi. Itakuwa ni ngumu sana kuniambia Boyka mtoto wa Dar es Salaam kwamba eti amescore. Kwa hiyo sasa hapa ndo tunapojua kona zilikuwa zinasema nini. Nimemwona nani hajakaa chini, amesimama. Alafu kibaya zaidi muangalie Paulo Oweneka Bioka. Amesimama ya. Amesimama wakati kona yake hamna hata mtu mmoja anempa maelekezo. Hamna mtu anampa maelekezo, lakini kona ya Ramadhan Mafiosa trainer watatu. Trainer kuna Katzman namba moja, kuna Katzman namba mbili. Wote wako uwanjani. Kwa hiyo hii tayari naona kuna watu wanampa maelekezo kwa nje, sasa sijui maelekezo wanampa Boyka. Ni muamuzi ya kuruhusu pambano liendelee, na yeye kijana Okaneka anajua sheria, katafuta kona kama amesimama, lakini mashabiki wanamshawishi kwamba aende, lakini muamuzi ameashiria kwamba zile gloves za alama Mafioso zina tatizo.
Kwa hiyo amemwambia asubirie. Sasa hicho ndio kitendo ambacho kwa bondia ambaye angekuwa ana uzoefu angeweza kuvunja sheria pale. Angeweza kuvunja sheria kile ni mbona utulivu mkubwa sana kwa Okaneka. Huyu inamaanisha kwamba ana uzoefu mkubwa. Sema umetujuza vizuri kwamba yeye anatokea katika kempu moja na Cosmas Cheka. Kitu ambacho kinaonekana ni kempu ambayo ina uzoefu mkubwa kwenye masumbu. Unaona kidogo Boyka Paulo Kaoneka mwenye bukta rangi nyeupe kidogo amerudi na staili mpya, naona anataka kumaliza pambano mapema, lakini naye ametulia. Ramadhani Mafiosa ametulia, amejaribu kumsoma wakati Boyka anataka kumaliza mchezo kwa sababu ameshajua ameshazidiwa. Na sijui kwa nini amekosa watu kwenye kona yake. Sijajua. Na walikuwepo muda wote. Sasa sijajua ni kwamba wanahisi ameshajua. Jaribu kupiga tumbo kidogo. Nimeona kidogo Boyka ameingia kwenye tumbo. Amepiga body punch ambazo zimenifurahisha. Yeah. Ameingia tena na ameshajua kwamba Ramadhani Mafiosa ana matatizo kidogo kwenye tumbo. Hayuko fit. Na nimeona kweli jabu ya Mafiosa imekuwa inalinda zaidi upande wake wa kushoto. Na amegundua, kama angegundua katika round zote nafikiri yes, angemaliza mchezo mapema. Amekuja kugundua sasa hivi kwamba tayari ana matatizo kwenye tumbo. Sasa naona Boyka anataka kumaliza Boyka. Anataka kumaliza mapema. Na Mafioso anaficha mbavu zake. Sababu tayari anaonekana anajua mbavu zake zina shida. Kitu huu ndio utamu wa masumbu ndio hapa. Yaani bondia anapokuwa ameshajua udhaifu wa mpinzani wake ndio anajaribu kutumia, na ndio maana kama ukiangalia jabu ya Mafioso imeshuka kabisa, analinda mbavu zake changa za upande wa kushoto. Kitu ambacho kimeachia nafasi sasa kwenye paji la uso la kwake, na tumeona Paulo Okaneka akijaribu kushambulia zaidi. Bado Ramadhani Mafioso ananifurahisha kwa sababu stance anazobadilisha kushoto na kulia zinampa shida nani Boyka. Kwa hiyo kikubwa kabisa Boyka anatakiwa awe mtulivu na hakikishe panchi zake zinakuwa na nguvu, na baada ya pambano hili nadhani atakuwa amejifunza kwa sababu bado panchi zake zinaonekana nyepesi sana, hata kama angeachiwa apige ngumi 20 azimsumbui Ramadhani Mafioso. Maana Mafioso wanao wajamini, anazunguka, anarudi, anamgeuzia upande. Na ni mwepesi sana katika kufanya, tunasema kuile kutane around. Ni mwepesi mno kuliko Boyka. Boyka amekuwa mzito sana kwenye kukutana, ndio maana tayari bwana Ramadhani Mafioso ameshajua udhaifu pia wa Boyka. Ndio maana anamgeuza anavyotaka wakati, kwa sababu anajua hawezi kugeuka kwa haraka. Na hiko ndio kitu ambacho kinamsumbua bwana Boyka. Na mashabiki ambao Boyka wamejitokeza hapa wanamlazimisha amsogelee Mafioso, kitu ambacho yeye ndo anajua jinsi gani yale makonde ya Mafioso yalivyokuwa mazito. Jabu nzuri kabisa ya Mafioso, lakini mimi nitashangaa sana kama umeiona light imefika mpaka light kakimbia Boyka, kaikimbia ni mwingie kaikimbia, ya imemsumbua kweli. Nimependa fair play kwa mabondia wote wawili vijana. Mchezo uliomhusisha Paul Boneka Boyka kutoka Dar es Salaam Kinondoni akizipiga na Rama Mafiosa kutoka Dodoma. Rama Mafiosa ni kutokea hapa hapa Dodoma, kama atapata ushindi manake kutoka mwakilisha mkoa wake vizuri. Na mashabiki wa Mafiosa kutoka hapa Dodoma, na umeni tuwe wastaarabu na zima taa. Sasa tusubiri point ambazo wanakwenda kuzikusanya kutoka kwa majaji. Na sijui kwa namna gani Paul Oweneka au Boyka kama atashinda pambano hili. Nitashangaa sana kwa sababu tayari nimemwona Ramadhan Mafiosa kiukuli kabisa amescore vizuri katika point katika raundi zote. Labda majaji wameteleza watoe draw, lakini sioni kama kuna draw. Lakini kama ulivyosema mwanzo, nimependa fair play yao wanavyopeana mikono, wanavyokumbatiana, manake ni
boxing masumbwi sio mchezo wa vita, ni mchezo wa kiungwana, yeah. Ni sehemu ya kutengeneza urafiki, ni sehemu ya kutengeneza ujirani. Kwa hiyo sio lazima mkamiane, mnakamiana uwanjani baada ya pale, yeah. Maisha yanakuendelea. Ndio maana nimependa fair play ya mechi hii katika mechi zote, katika mfumo, katika tusema tuipe tuzo mechi ambayo ilionyesha fair play kubwa zaidi, yeah. Basi mechi round, mechi hii ya Paulo Oneka pamoja na Ramadhan Mafiosa ni imeonyesha bonge la fair play au fair game. Hata ukiona jinsi ambavyo nyuso za mabondia wote wawili, Okaneka na Mafioso, wanaonekana kabisa kuenjoy, wameenjoy mchezo, wamefurahia kukutana, wamefurahia kuwa sehemu ya historia ya mkoa wa Dodoma kwenye international fighting ndani ya Dodoma. Wamefurahi na inaashiria ukomavu mkubwa sana kwenye masumbwi kwa Tanzania, kwa sababu hawa ni mabondia ambao sio wakubwa sana, lakini wameonyesha nidhamu kubwa, kitu ambacho kwa mabondia wakubwa kabisa wengine kinawashinda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni bora zaidi na kitaweza kuwafanikisha vijana kufika mbali, na namuona announcer wetu Ali Kashmiri yuko vizuri. Kwa hiyo hello Tanzania, Dodoma, are you ready? Pambano la tatu lilokutanisha Boyka pamoja na Rwama kutoka Dodoma, vita ya Dar es Salaam, Kinondoni na Dodoma, na maamuzi ya majaji wote watatu. Judge namba moja Ali Cha ametoa point 39 kwa 37. Judge namba mbili Robert Kasiga ametoa point 35 kwa 37. Judge namba tatu Mwinyi Mira ametoa point 37 kwa 35. Hivyo basi, kwa maamuzi ya majaji wote watatu, mshindi ni Boyka. Ya, hakuna yoyote ambaye alitegemea kushinda kwa Boyka ama Oneka. Tulitegemea sana Mafioso kwamba ataibuka na ushindi, kitu ambacho kimenifurahisha hata mimi kimatokeo, kwa sababu watu wengi wanafikiriaga bondi